muziki iko namna gani? Aya piga tu makofi pole pole. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Na Yesu apewe sifa. Amen. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kufika asubuhi ya leo. Wapigie makofi waimbaji wanapokaa chini. Amen. Simuambie unapendeza. Waambie tu wanapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Hali tukiwa tumesimama usichoke mpendwa, ningependa tu tuombe kwa sababu ya neno. Usichoke mpendwa, usichoke. Tuko na siku ya leo peke yake ya kumwabudu Mungu, ya kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Funga tu macho yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Ninaomba Bwana utoe utoe Bwana utu wangu, na ujaze unijaze Bwana na roho wako, ya kwamba neno hili linapotoka, wacha nitoke kwako Bwana. Mioyo hii wacha ibarikiwe na inuliwe tena. Mioyo hii na ipokee na neno hili limenda ni mwao. Asante maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni Mungu mkombozi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. You can have your seats. God bless you. Amen. Kwa majina, mimi ninaitwa Pastor Ngala. Ni jina nilipewa hapa Heavens Open. Sio jina nilizaliwa nalo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo juu ya baba yetu na mama yetu wa kiroho, wakanipea hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yao, and I honor their anointing and the grace upon their lives. Praise God. Ninaamini hata nawe pia uko na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. I also want to acknowledge the men and the women of God in the house, my fellow servants, sons and daughters of prophet and prophetess Mercy Miracle. Praise God. Mungu awabariki viongozi, wafanye kazi wote katika nyumba ya Mungu. Mungu aweze kuwabariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeanza ibada zetu za kumaliza nguvu za uchawi. Sijui kama kuna mtu ambaye yuko hapa na hajui tuko katika msimu gani. Praise God. Kuna yeyote ambaye hafahamu tuko katika msimu gani? A prophetic church is a different church. Ni kanisa ambalo liko na misimu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na msimu huu ni wa kumaliza nguvu za wachawi. And I believe in these four mega Sundays your life will not remain the same. Praise God. Mimi niko hapa kujaribu kuwakisha moto. Bwana Yesu asifiwe. Biblia linasema, tumesomewa na baba yetu, ya kwamba walipofika ufuoni mwa bahari, wale watu waliwakaribisha kwa upendo ambao ulikuwa sio wa kawaida, na wakatengeneza moto ili wale watu wakina Paulo waote moto. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ambavyo ninafanya. Tena baba yetu atakuja aongeze moto. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I just want to ignite the fire, and then our Father will come to add firewood. Praise God. Tell your neighbor, do not give your enemy a second chance. Nataka tuzungumuze kuhusu maadui wetu. Not giving a second chance to our enemies. Praise God. Tuko na adui moja ambaye tunapiga vita, ambaye tumetangaza vita naye, ambaye ni mchawi wa maisha yako. Praise God. And we are here that we may not give that which a second chance. Mzungu akasema, giving your enemy a second chance is like giving them a second bullet. Praise God. Sijui kama umeelewa. The first bullet walikosa. Ndiyo maana uko hapa leo. But when you give your enemy a second bullet, atakupata. He will not miss. Praise God. But we are here. We have declared that in these four mega Sundays, we are not going to give our witches a second chance. Praise God. Imetosha, imetosha. Kitu ambacho walichukua kwako, imetosha.
Mahali ambapo wamekufikisha wachawi wako imetosha. And I am here to tell you that do not give that enemy a second chance. Open in the book of Judges, chapter number 16, from verses 4. This is a story that we are aware of. Hii ni historia ambayo sote tunajua. Unaweza soma kuanzia 4, but I want to go straight to my point in verses 17. Praise the name of the living God. The Bible says that finally, Samson told her his secret. My hair has never been cut, he confessed. For I was dedicated to God as a Nazarite from birth. If my head was shaved, my strength would leave me and I would become as weak as anyone else. Praise God. Huu ni wakati ambapo Samsoni alikuwa amekutana na Delilah. And Delilah had only one mission. Alikuwa na mission moja kwa Samson. Atafute mahali nguvu zake zinatoka, awaambie wa Filisti ili wamalize. Praise God. Samson was a strong man. Bwana Yesu asifiwe. Last week tulihubiriwa kuhusu a strong man. Ya kwamba hawezi ukaingia nyumba ya mtu mwenye nguvu kabla umfunge uviteke vitu vyake. Praise God. Kabla uingie nyumba ya mtu mwenye nguvu ni lazima umfunge kwanza kabla haujachukua vilivyo vyake. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo ambavyo mchawi wako hufanya. Kabla hajachukua kile kilicho chako, yeye hukufunga kwanza. Praise God. Na anapokufunga ndipo anachukua kile ambacho ni cha thamani katika maisha yako. You become a walking but you are walking but you are empty. There is nothing important in you anymore. Yani uko lakini kile cha thamani hamna tena. Praise God. Hiyo ndio ilikuwa mission ya Delilah kwa Samsoni. When you were born, you are the Samson of your family. Bwana Yesu asifiwe. Ulipozaliwa wachawi na waganga wakagundua ya kwamba amepatikana mtu katika familia ya so and so ambaye atakuja kuwakomboa kutokana kwa minyororo ya wachawi na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana wakatuma Delilah. I will tell you what kind of a Delilah that is in your life. Praise God. Ndiyo maana wakatuma Delilah katika maisha yako. Delilah kazi yake ni kutafuta mahali nguvu zako zinatoka. Wakati mwingine tunapokuja kuhubiri huwa hatujui tuseme nini, maana tayari baba amemaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Before we come to preach, the prophet has already preached. Whatever that you want to say, he has already gone ahead and said it. Praise God. Lakini niko hapa nikwambie ya kwamba kuna vitu katika maisha yetu ambavyo tunaruhusu ambavyo vinasababisha nguvu zetu zinaisha. Asubuhi baba yetu akasema ya kwamba kuna watu ambao unaruhusu katika maisha yako ambao wanamaliza ule moto ulio ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. There are people that we have allowed in our lives ambao wanafanya ule moto ndani yetu unaisha. Praise God. We have given the enemy so many chances. Praise Jesus. Last week tulishiriki meza ya Bwana hapa. Na tukafunzwa ya kwamba meza ya Bwana kitu ambacho inaleta ni macho. Shetani alikuwa ametoa macho yako. Shetani alikuwa amechukua macho yako ndio usione mahali baraka zako zilipo, ndio usione mahali ndoa yako ipo, ndio usione mahali kazi yako ipo. But kuanzia Monday mpaka leo ni Sunday, we have given the devil another chance to take away the eyes that you received on Sunday. True or false? Kuna mtu ambaye ako hapa hajasoma Biblia kutoka Jumatatu mpaka sasa hivi tunaongea. Praise God. Haujapiga magoti kuomba. We are in 40 days of prayers and fasting. Sio lazima uende 40, hata siku mbili kwa wiki. It's very important. Praise God. Lakini kuna mtu yeye asubuhi, mchana, jioni, yeye na kidheri, ni yeye na usingizi, ni yeye na yale mambo ambayo amekuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Macho ulipokea Sunday na ulipotoka kwa ule mlango macho yakanyakuliwa tena. That is what happened to Samson. When the enemy wants to finish you off, lazima atakufunga na akutoe macho. Baada ya Samsoni kunyolewa nywele, Wafilisti walikuja na wakamtoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Yale macho ambayo ulipokea hapa on Sunday yako wapi mpendwa? Mbona bado tuko vile vile? Hebu jiulize, why am I still the same person? Praise God. Ni kwa sababu you allow the devil another chance to take away those eyes. Praise God. Uliruhusu shetani akachukua tena kile ambacho ulikuwa umepokea on Sunday. Na kuna wengine kama sio hii ibada, bado ungepokea macho leo na utoke pale kwa mlango yanyakuliwe. Let me tell you something. Kuna furaha katika kutabiriwa na kuna hatari katika kutabiriwa. Ni siri ambayo haujaijua bado. Kuna watu wengi wanapenda kutabiriwa. Nabii nionee mambo yangu. Then what? Praise God. When the prophet prophesies to you, siri yako inawekwa wazi. And you don't know the enemy that is fighting you. When you do not pray, that prophecy may not come to pass. Utalaumu nabii, kumbe ni wewe ndio ambao uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi tumetabiriwa mwaka huu utaenda ngambo. Wakati kama huu utakuwa unalea mtoto lakini haijatimia. Wa kwa sababu uliruhusu shetani ukampea nafasi ya pili na akachukua kile kilicho chako. Bwana Yesu asifiwe. When you are being prophesied, unapotabiriwa mambo yako yakiwekwa wazi, ni jukumu lako wewe kufanya huo unabii utimie. Nabii amemaliza kazi yake. Mungu pia amemaliza kazi yake. Because what you wanted, you have received. It's up to you to work on that prophecy. Praise God. Na kama hautaombea huo unabii, hautajiconnect na huo unabii, huenda usitimie. Bwana Yesu apewe sifa. Unapea shetani nafasi ya pili usipofunga na kuomba. Usipoomba unampea shetani nafasi ya kuiba kile ambacho kilikuwa kimefichika. Kuna siri zingine shetani hajui mpaka pale wakati unatabiriwa ndio anajua. Oh, kumbe hata huyu pia naende ngambo. Kumbe hata huyu pia ni atajirike. Shetani anakuja na ananyakua zile baraka. Bwana Yesu apewe sifa. The kind of Delilah that we have in our life today, ambaye anafanya zile nguvu zinaisha. Jambo la kwanza, watu wengi tumejawa na hasira, kiburi, chuki. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba shetani hutumia a loophole. When there is a loophole in your life, shetani atatumia hiyo ndiyo kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. The devil has no power over you. Yesu alipokufa akafufuka, alisema nimewapea uwezo na mamlaka. Mamlaka yote yaliyo mbinguni na duniani umepewa wewe. So shetani hana nafasi maishani mwako. Lakini kuna kanjia ambako anatumia ili kukumaliza. There is a loophole in your life. Praise God. Amen. Kuna kadelaila ambako shetani ndio anatumia ndio kupata hayo macho yako. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There is a delilah that the devil uses. Uh-huh. Ili kukungoa yale macho ambayo umepokea. Right. Na ni yako kachuki ambako kako ndani. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Hako kawivu, hako kafitina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hako kama sengenyo. Ukiwa kanisani, you are holier than thou. Lakini ukitoka kwa mlango wa kanisa, you become the same person. Praise God. Amen. Na hivyo shetani ndio anaingia na ananyakua kile ambacho umepokea kwa hiyo siku. Oh, yes. Praise God. Amen. But we are here to declare that we shall not allow, we shall not give the devil another chance in our life. Kwa sababu iwapo utampea nafasi leo, atakumaliza. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi umepanda juu kiasi gani. One chance for the devil is enough to finish you off. You are right. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Samson alingangana sana. Akangangana, akamdanganya, akamdanganya. But he did not realize that this woman is after my downfall. Praise God. Amen. Yani alikuwa amefungwa macho asione ya kwamba huyu ni atakuwa chanzo cha kumalizika kwangu. Oh yes. Wana wa Israeli wangekombolewa. Lakini kwa sababu Samsoni alimpea Delilah nafasi nyingine, wana wa Israeli wakaishi katika mateso, wakaishi katika manyanyaso.
bado kwa mikono ya wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na Mungu alikuwa amewachilia mtu ambaye atawakomboa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mtu ambaye Mungu amechagua katika familia yenu, oh, yes, ni wewe ambaye uko hapa leo. You are right, man. If there is someone that God has chosen to deliver your family, to bring back the riches in your family, kama kuna mtu amechaguliwa aendeshe gari kwa familia, oh, yes, it is you that is seated here. Napoke. That if you will give the enemy a second chance, huenda usiendeshe hiyo gari, huenda familia yenu iishe, huenda, oh, yes, your lineage iishe, uh-huh, bila kupatikana mtu ambaye ameenda ngambo. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. If you will give the enemy a second chance, praise God. Amen. Huenda usifikie yale malengo ambayo Mungu ameachilia ndani ya maisha yako. Praise the name of the living God. Amen. My brother, you can help me with my phone so that I can check on the time. Thank you. Praise the name of the living God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nimewambia ya kwamba the Delilahs, the kind of Delilahs that we have in our life today, ni hutu tu mambo tudogo tudogo. Ni yale mambo ambayo tumeruhusu katika maisha yetu. Hayo ndiyo mambo ambayo yanafanya Shetani anapata nafasi ndani ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao inafaa tuachane nao for good, ili wewe umuone Mungu. Uzia ilibidi akufe, ndio mtumishi wa Mungu Isaiah. Mtumishi wa Mungu Isaiah amuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu lazima akufe katika familia yenu. Kuna mtu lazima ucut off katika maisha yako, ndio wewe umuone Mungu. Praise God. There is someone that you need to cut off. There is a friendship that you need to cut off. There is a relationship you need to cut off for you to see God. Praise God. Kuna mtu aliniambia, when you have a boyfriend na anakupiga kofi wakati wa courtship, remember, ukishaolewa na yeye, there is a possibility kwa ndoa atakukata na panga. Isn't it? When you give that enemy a second chance, when you give your witches a second chance, huenda ile dawa alirusha mara ya kwanza ilipata kidole ikakata, ukimruhusu mara ya pili itapita na huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. When you allow the enemy a second chance, only one chance for the devil is enough to finish you off. One chance for the devil is enough to finish off the church. Praise God. Kuna watu inabidi tuwatoe katika maisha yetu, ndio sisi tumuone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. When you open the book of Nehemiah chapter 13, fungua kitabu cha Nehemiah 13. Kuna hatari pia kwa watumishi wa Mungu kuruhusu vitu zingine katika kanisa, kuruhusu mambo mengine katika maisha yao. It is not only for the church, but also for the Levites in the house. Praise God. Tulifunzo ya kwamba, as a Levite, you need to give the tithe of the tithe that you receive. Lakini kuna mambo ambayo yanaweza fanya hata hiyo tithe ukose, because of allowing some things in the church. Oh, yes. Because of allowing some things in your life. Praise God. Amen. Nehemiah chapter 13. From verses 4. From verses 4 to 13, utaenda ujisome. But I want to read in verses 10. I also discovered that the Levites had not been given what was due to them. Praise the name of the living God. Yani Nehemiah aligundua, wale wafanyikazi kwa nyumba ya Mungu walikuwa hawapati iliyo haki yao. What was happening? Tuendelee pale. So, they and the singers, who were to conduct the worship services had all returned to work their fields. Praise God. Nehemiah alipoujenga ukuta, alipomaliza kujenga ukuta,
He was doing some reforms. Na alipomaliza akarudi mahali alikuwa ameajiriwa kazi. Lakini akagundua ya kwamba kumbe kuna jambo ambalo sijafanya bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo sijafanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na and he discovered that the Levites and the singers walikuwa wamewacha kazi yao ya huduma, wamerudi kulima shamba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The Bible says that immediately I confronted the leaders and demanded, why has the temple of God been neglected? Then I called all the proper duties, and once more all the people of Judah began bringing their tithes and grain, new wine and olive oil to the temple storerooms. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati Nehemia aliporudi Yerusalemu, alitoa mtu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There was someone in the house of God who was against what God had commanded. Praise God. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni relative ya adui aliyempiga vita Nehemia. There was a relative of Tobiah. Praise God. Amen. Tobiah and Sanballat walikuwa ni maadui wakubwa wa Nehemia kuchenga ukuta. Oh, yes. Kuna adui ambaye unamjua katika maisha yako. Aha. Lakini kuna yule rafiki wa adui yako ambaye umempatia nafasi maishani mwako. Huyo rafiki ndiye ambaye Tobiah anatumia kukumaliza. Yes. You are right, man of God. Go back in verses in verse 3. Hallelujah. Amen. Thank you so much, Dad. Verses 4. Before this had happened, Eliashib, the priest, who had been appointed as supervisor of the storerooms of the temple. Oh, yes. Praise God. Amen. Huyu mtu alikuwa ameteuliwa kama kifunguo cha storehouse ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye ndiye alikuwa kusema. Yeye ndiye alikuwa kufungua storehouse na kufunga. Oh, yes. Kwa hivyo whatever you may need, ni huyo ndiye ambaye ungepitia kwake. Oh, yes. Kuna watu ambao unahitaji upitie kwao ndio ufikie baraka zako. Aha. Lakini huyo ambaye unapitia kwake, aha, ni adui, ni rafiki ya adui yako. He is a relative to your enemy. Oh, na yes, huyu mtu ndiye ambaye anazuia wewe usibarikiwe. You are right. When you read going down, utagundua huyu mtu aliyekuwa anaitwa Eliashib alikuwa ametengeneza shimo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa amechimba shimo kwa ile storehouse. Uh-huh. Anachukua vitu anapea Tobiah. Oh, yes. Badala apewe watumishi wa Mungu, yeye anachukua vitu anapea Tobiah. Mm-hmm. Waimbaji, mashemanzi, viongozi wa kanisa, mpaka priest mwenyewe wakarudi kulima shamba. Kwa sababu gani? There was someone. Hawakujua nini mbaya. Tunashindwa. Kwani watu hawatoangi sadaka? Zinaendanga wapi sadaka? Kwani watu hawa support madhabahu? Si watu wanaitwanga wa 1000 wanakuja, wa 500 wanakuja. Lakini pesa inaendanga wapi? There is someone in the minister, a friend to our enemies. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And that is the man that deeper is doing 40 days of prayers and fasting. Tunaenda kumoa. Oh, yes. There is someone in your life ambaye anazuia wewe ubarikiwe. Unamwangalia unamuona kama mtu mzuri. Uh-huh. Unamwangalia unamuona kama rafiki. Oh, lakini yes, yeye ndiye anachukua siri zako. Uh-huh. Anapelekea adui. Right, that is the man that in these 40 days, oh, yes, tunaenda kumumoa. Oh, yes. Every enemy, uh-huh, every friend to your enemy, oh, yes, wale ambao wamejificha, they shall be exposed. Oh, yes. They shall be exposed. Powerful. Ni lazima tuwangoe. Oh, yes. Ni lazima tuwatoe. Oh, ili wewe umuone Mungu. Powerful. Ni lazima tuwangoe. Oh, yes. From the minister. Haijalishi yeye ni nani. Huyu alikuwa anaweka kifunguo. Oh, yes. Na Nehemia akamtoa. I am here to tell you, haijalishi ni nani. Oh, yes. Iwe ni mama mkwe. Uh-huh. Iwe ni shangazi. Oh, yes. Iwe ni bosi wako. Oh, yes. Iwe ni kiongozi wa kanisa. Oh, yes. We are going to take them out. Oh, yes. Unaenda kuwangoa. Powerful. Siku 40 inatangaza rafiki wa adui yako. Oh, yes. They shall be exposed. Hautarudi kulima shamba. Hautarudi kulima shamba. Oh, yes. Na Mungu
amekubariki. Hautarudi kulima shamba mpendwa. Oh yes. Na Mungu amekubariki. Oh yes. Ya milango ya ngambo. Uh-huh. Yeyote amekalia. Oh yes. Ninatangaza. Professor. Lazima tutawatoa. Oh yes. In 40 days. Uh-huh. Lazima tutawatoa. Haijalishi ni nani. Oh yes. Haijalishi alienda wapi. Oh yes. Haijalishi ako na nafasi gani. Uh-huh. I am here to professor. Professor. And not be exposed. Oh yes. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Am I communicating? Go deeper, son of God. God bless you. God bless you. Oh yes. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. I am here to tell you, son of man. Oh yes. I am here to tell you, my brother, my sister. Oh yes. Ya kwamba kuna mtu ambaye amekufunga macho. Aha. Unadhania kwamba anakusaidia. Oh yes. Kumbe ametoboa shimo. Aha. Anachukua kilicho chako. Oh yes. Anapelekea adui. You are right. Anafanya unangangana. Aha. Na kusoma ulisoma. Oh yes. Biashara unafanya. Oh yes. Ikifika jioni au jipe ameenda wapi. Uh-huh. Kumbe kuna huyo rafiki anayekuja anakuambia suni mwagie kachai. Oh, yes. Suni tengenezee hii. Uh-huh. Kumbe yeye ndo anachukua na anakupeleka kwa waganga. Right, anakuambia nisaidie change. Uh-huh. Kumbe anachukua pesa. Oh, yes. Anaenda kufunga. Uh-huh. Ukitania ni rafiki. Yes. Kumbe ni relative to your enemy. Uh-huh. I am here to declare. Professor. They must be exposed. Oh yes. They must be exposed. Oh yes. By fire, by thunder. Amen. Somebody say wachawi. Wachawi. Wapigwe. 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 In the name of Jesus. Hallelujah. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo mchawi atapigwa kwa siri moja tu peke yake. Aha. There's only one secret. Oh yes. To finish off your enemy. Aha. To expose that enemy. Oh yes. There is only one secret. You are right. And I will tell you the secret. Aha. The secret is in Matthew chapter number 2 from verses 13 to 23. Huni wakati Yesu alikuwa amesaliwa. Hey! Praise God. Wakati Yesu alizaliwa kulikuwa na adui aliyeitwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulitabiriwa haukujua your next neighbor ni yeye ndiye anachukuanga unabii wako anapelekeanga maadui. Oh, yes. Wakati project ya kanisa inainuka. Uh-huh. Kumbe kuna mtu in the minister. Uh-huh. Ambaye anachukua anapelekeanga maadui. Uh-huh. Wakati ulitangaziwa baraka. Oh, yes. Kuna mtu alikuwa ako hapo. Uh-huh. Anachukuanga. Uh-huh. Na anapeleka kwa waganga na wachawi. Oh, yes. Wakati uliingia na gari kwa hiyo poma. Uh-huh. Ulikuwa umekodisha tu. Oh, yes. Sio kwamba ilikuwa ni yako. Uh-huh. Lakini walipokuona uko na potential. Oh, yes. Wakachukua miguu za gari. Uh-huh. Wakapeleka wakafunga. Oh, yes. Wakasema hata kama sio yake. Uh-huh. Hata ingia na gari tena. Oh, yes. Wakati ulivaa koti. Mm. Wakakuja wakakuambia uko smarta. Mm-hmm. Kumbe yale maneno wanakuambia. Oh, yes. Ndio ya kukufunga. Kweli. Kulikuwa na Herode. Mm. Aliposaliwa Yesu. Oh, yes. But a night. Uh-huh. The angel of the Lord. Oh, yes. Appeared to Joseph. Mm. Akamwambia Yusufu. Uh-huh. Chukua mtoto. Mm. Na ukimbie naye. Uh-huh. Enda mpaka Misri. Oh yes. Mpaka adui yako akufe. I am here to tell you, son of man, ya kwamba toka katika comfort zone yako. Oh yes. Out of your comfort zone. Uh-huh. Toka na upande mlima wa kufunga na kuomba. Oh yes. Mpaka adui yako akufe. Oh yes. Usirudi pale. Uh-huh. Mpaka adui yako akufe. Oh yes. Malaika alimwamuru Yusufu. Uh-huh. Akamwambia enenda Misri. Oh yes. Na usirudi. Oh yes. Mpaka adui yako akufe. Uh-huh. Niko hapa nikuambie. Oh yes. Hakuna Misri tunaenda. Kweli. Hakuna Mombasa tunaenda. Uh-huh. Hakuna Uganda tunaenda. Oh yes. Tunapanda mlima wa maombi. Oh yes. Tunafunga na kuomba. Oh yes. In these 40 days. Uh-huh. By the siku 40. Oh yes. Tunaenda Misri. Mm. Ya kufunga na kuomba. Oh yes. Hatutashuka. Oh yes. Hatutarudi. Oh yes. Mpaka mchawi akufe. Oh yes. Hatutarudi mpendwa. Uh-huh. Hatutashuka. Oh yes. Mpaka Herode akufe. Kodi. Mpaka adui yako akufe. Oh yes. Mpaka mchawi wako akufe. Uh-huh. Together with your relatives. Oh yes. Together with your friends. Oh yes. Yeyote anahusika na adui yako. Uh-huh. Hatutashuka kufunga na kuomba. Oh yes. Mpaka wakufe. Uh-huh. Sema wapigwe. Wapigwe. Sema wapigwe. Wapigwe. Wachawi wangu. Wachawi wangu. Wapigwe. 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 Na kutangazia. Oh yes. Kwa hizi siku 40. Professor. Chukua hata siku 4. Oh yes. Chukua hata siku 5. Oh yes. Malaika anasema. Uh-huh. Out of your comfort zone. Oh yes. Toka kulala kiteri. Toka kwa kulala usingizi. Oh yes. Toka kwa chipsi kuku. Oh yes. Ingia katika kufunga. Oh yes. Ingia Misri ya kufunga. Oh yes. Ingia Misri ya maombi. Oh yes. Na kupitia hiyo Misri hautatoka pale
mpaka adui akufe, mpaka maadui waanguke, mpaka wachawi wakufe. Ninakutangazia wewe ambao umeamua kufunga na kuomba, wewe ambao umeamua kusikia sauti ya Mungu, ukasema utaenda Misri, ukasema utatoroka, hautoroki tu maana umeogopa, lakini paka neno la Mungu litimie. Praise God. Malaika alimtokea Yusufu kwa usingizi na akamwambia, sikiliza, adui yako, adui wa Yesu, adui wa mtoto ambaye amezaliwa, kuna mtu ambaye kazi yake imezaliwa, kuna mtu ambaye huduma imezaliwa, kuna mtu ambaye biashara imezaliwa, kuna mtu ambaye amejifungua visa leo, lakini kuna mchawi ambaye anajaribu kufunga, ametuma askari, those monitoring agents, those monitoring spirits, wakuje wauwe. Last week tukaambiwa ya kwamba wameua vitu mingi, hatukatai, kuna vitu mingi wameua, lakini hiyo nyota, hayo macho, hawataua tena. We are here to declare our enemies, we are not going to give them a second chance. Hatutawapea nafasi ya pili. Wametugandamiza ya kutosha, wametufinyilia vya kutosha. Nataka nikuambie mpendwa ya kwamba Yusufu alimshinda Herode kwa kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pray the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa nikutangazie ya kwamba hautafunga bure. You shall not fast in vain. Hakuna yeyote ameomba na Mungu akakosa kujibu. Hakuna yeyote amesikia sauti ya Mungu na akakosa kujibu. Mpendwa, niko hapa nikwambie, hakuna njia ingine ya kumaliza wachawi na waganga kama sio kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tulitangaziwa tangu last week. We are in 1 week now. Wangapi wako hapa wanasema tuko pamoja? 40 days of prayers and fasting. God bless you. God bless you. That is the only secret. Hiyo ndiyo siri peke yake. Hii ku receive, tuna receive, lakini siri kubwa ni kufunga na kuomba. Praise God. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. When you receive, you possess. Praise God. Kuna watu ambao tumewahusisha, iwe ni watumishi ambao wana manipulate akili zetu. Wanakuambia ya kwamba hakuna vile ambavyo unaweza receive na upate. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipokea sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuona Herode akikuja kuua Yesu ndio atoke na mtoto akimbie. He just obeyed. Praise God. Kuna watumishi ambao wanasema there's no power in receiving. But I'm here to tell you, only the prophet knows the secret in receiving. Praise God. Do not be deceived. There is power in receiving. Let me ask you a question. Yesu alipatikana namna gani? Sini Mary alipokea ujumbe. Hakukutana na mwanaume yoyote ndio akampata Yesu. Niko hapa nikuambie, yale macho ambayo walikuwa wamenyakua last week yanaenda kurudi. If you receive this word, I prophesy to you, that your eyes shall be returned. Oh, yes. Whatever that was taken from you, in these 40 days, it shall be returned with a prophet. In Jesus' name, God bless you and do you well. Amen. Amen. Thank you. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Pigia Bwana makofi.